huu mtindo na wewe umesema unataka kubadilisha sheria. Sisi tunaona barabara ambayo Uhuru anataka kufuata, yeye anataka lete ile mswada ya kutoa ile 2-term limit ya president, anataka ile ng'olewe ili akae kwa mamlaka, akae kama walikaza hapo zamani. Mtakubali hiyo? He's quietly moving closer to try and tell people he wants to change the law so that the term of the president is limitless. Ameona vile nchi zingine jirani zimefanya, yeye anaanza kuiga hiyo. Sisi tutakataa na tukatae. Sina maana hiyo.